Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa shirikiana na Chuo Kikuu Kishiriki cha Askofu Mkuu Mihayo Tabora, AMUCTA, imeandaa mafunzo ya siku 14 yanayoshirikisha walimu 81 kutoka shule 19 za sekondari za wanafunzi viziwi na mchanganyiko hapa nchini. Akifungua mafunzo hayo, naibu katibu mkuu wa wizara hiyo Eva Maria Semakavu anasema kuwa serikali inatekeleza mikakati mbalimbali ili wanafunzi viziwi waweze kupata elimu bora kama ilivyo kwa wanafunzi wengine. Najua tatizo tunapoanza kuwekana kwenye viboksi ndio tatizo. Sisi wote ni Watanzania na kila Mtanzania na mahitaji yake maalum. Sasa ili tuweze kuhakikisha kwamba ile ni shule tunaita shule ya mfano tumeijenga pale Patandi. Ni tumejiwekea ni ule mfano ambao hizi changamoto tunazoziona katika shule nyingine pale tunajaribu kutatua. Kwa hiyo tukishaiweka tukaiona ina mafanikio, ndio hiyo sasa tutataske kila mkoa uwe na shule yake moja. Maana yake watoto wenye mahitaji maalum wako wengi. Wakizungumzia mafunzo hayo, baadhi ya wakufunzi na walimu wanakiri kuwa yanatija kubwa katika utoaji elimu kwa wanafunzi viziwi. Pande wangu mimi nimepata kitu ambacho kitanisaidia kwa namna moja nyingine niweze kuwasiliana na wale watoto. Nikiweza kuwasiliana nao najua nitawapa chochote wataondoka nacho. Angalau huyu mtoto kiziwi aweze kujifunza walau kupata nafasi ya kupata manufaa ya uhuru walau kwa nchi, naye aonje kakeki ka uhuru. Kwa hiyo mimi nafurahia kwa kweli TBC meona kwa kweli wakalimani wanatoa taarifa za habari. Mimi najivunia sana Tanzania yangu. Katika hatua nyingine, wameitaja hatua ya serikali ya kuanzisha ujenzi wa shule maalum ya msingi na sekondari kwa wanafunzi viziwi huko Patandi mkoani Arusha kuwa ni mapinduzi makubwa ya elimu kwa wanafunzi wenye ulemavu huo. Hayo yatakuwa ni mageuzi makubwa sana ambayo tunaamini yataleta mapinduzi na mageuzi katika uwanja wa elimu na haswa kuhusiana na wanafunzi viziwi. Sisi kama Watanzania tunavyoendelea kwa sasa hivi kwenye uchumi wa viwanda, naamini kwamba ujenzi huu utakuwa na faida kubwa. Maana yake nini? Kwa sababu walemavu wote watakuwa hapo, kuanzia sekondari pamoja na ufundi. Hiyo ni njia ya kwanza kujaribu kuhamasisha na kuona uchumi wa viwanda Tanzania. Kwa hiyo naipongeza Tanzania, serikali kwa kufikiria jambo hili, naipongeza sana. Kutoka Tabora, mimi ni Dr. Elias wa TBC.